How are you? Why are you taking pictures? Don't take me pictures without asking me consent. It's not right. Afisa huyu anachunguzwa na tume ya Eacc kwa sababu ya kundinda kutoa stakabadhi muhimu, kukataa kutoa documents na hivyo basi kufanya yale makosa ya obstruction, ambapo anahitilafiana na tume ya Eacc katika utendakazi wa majukumu yake rasmi, ambao ni uchunguzi ambao tume hii inaendeleza katika kaunti ya Busia. Tume ya Eacc imeona kwamba maafisa katika kaunti ya Busia wamekuwa wakijaribu kuzuia ule uchunguzi ambao tume ya Eacc inafanya katika kaunti hiyo. Tume ya Eacc inafanya uchunguzi kuhusu visa mbalimbali vya ufisadi katika kaunti hiyo, yakiwemo mambo ya ghost workers, mambo ya embezzlement of public funds, kuna pia mambo ya matumizi mabaya ya mamlaka. Na katika uchunguzi huu viongozi katika kaunti hiyo wamekuwa na changamoto ya kutoa zile documents ambazo tume ya Eacc inataka.